Waalaikumsalam, Sheikh. Sasa ba mchana, Sheikh, unaenda kunywa soda? Ipendezi namna hiyo, Sheikh Mambwende. Wewe mtoto wa Kiislamu, mwezi mtukufu, watakapokuonea na kunywa soda mchana, utawapa istikhzahi, Sheikh, watashindwa kufunga. Ipendezi namna hiyo, sasa ba Muislamu. Sheikh, nimekuelewa bwana. Ameisha. Kwenye itifaki. Jifiche, jistiri. Kuelewa, Sheikh. Shekhe. Shekhe, unapiga mswaki saa 7? Eh, kwani vibaya? Sio vibaya, isipokuwa haipendezi, Shekhe. Basi ya. Nishakuelewa. Nipige simu upokee, kuandikia message au jibu. Niko nimekuja nikaa kwa mbele ombi lako nikubalia. Ingia ndani. Koshe, kupiga mswaki mchana vibaya? Unaweza ukapiga tu. Kila mtu na msiku wake.